So leo tunasoma tunaangusha wakuu. Lazima ujue kwa kila eneo ya baraka yako kuna mkuu anazuia. Kuna wakuu wa giza. Kwa ukoo pia kuna wakuu. Kuna mkuu wa ukoo. Kwa marriage kuna mkuu amezuia marriage. Unanipata? Wapo wamejipanga, wamejistrategize kwa maisha yako. Kwa eneo lako, kama unaishi Nairobi, unaishi Tanzania, unaishi kijiji, kile kijiji kimekabidhiwa. Ndio maana shetani alimpandisha Yesu kwenye mlima akamwambia atampatia milki zote. Lakini akifanya nini? Akimwabudu. Akamwambia hii milki iko chini ya uongozi wangu, iko chini yangu, naye umpatia yule ampendaye. Shetani anamwambia Yesu, na Yesu akubishana naye kwa nini? Ile milki zilichukuliwa kutoka kwa Adamu, shetani akaziteka, lakini aliziteka si kihalali. Lakini sisi ndo wanadamu ambao tulidhihirishwa ili tuzivunje kazi zote za ibilisi. Sisi ndio wamiliki halisi. Sisi sasa tumeletwa duniani tukuje tumiliki, tutawale, tuharibu kazi zote za ibilisi. Lakini watu wengi waga wanakosa akili, wanakosa mamlaka, wanakosa maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. So ukimpiga ule mkuu kwenye maisha yako, ukimpasua ule mkuu anayezuia ndoa, ukimfyeka unapata. Ukipiga ule mkuu wa eneo unapata unachokiombea. Kama unaombea gari, kuna yule anayezuia. Kuna mtu anazuia sipate gari. Ukimpasua unapata gari. Ukimfyeka unapata biashara. Ukimharibu unapata kila kitu ambacho unakiombea. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza chapter 5 verse 20, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Mungu, yani Yesu, amekuja akatupatia akili. So lazima ujue wewe umepatiwa akili ya kujua nafaa kumpiga huyo mkuu. Ile eneo unaishi, kwanza unaangalia ile eneo limemilikiwa. Kuna watu wanaishi, ukiangalia around ni ufukara umezunguka. Unajua hapa kuna shida ya ufukara. Kuna watu ukiangalia kuna ulevi. Unajua hapa kuna ulevi. 1 John 5 verse 20. Mungu ametupatia akili ya kujua. So ukipiga wale wakuu, ukiwafyeka wale wakuu, unapata kitu ambacho unakiombea. Ukiweka mkono wako kuombea kitu, omba paka upate. Kwa kuwa kushindwa sio asili yetu. Kaida yetu sisi ni ushindi. Nasi twajua ya kwamba sisi ni washindi zaidi ya washindi katika yule atupendaye. Tumeshinda mauti, umeshinda ufukara, umeshinda vita, umeshinda roho ya stagnation, umeshinda ma spiritual spirits, umeshinda. Lakini unapigana kwa maarifa. Kuna vile unawakamata, unawafyeka, unawavunja. Wanakujia kwa mapanga, wewe unawaendea kwa jina la Bwana. Wanakujia kwa ufukara, unawaendea kwa jina la Bwana. Kuna watu, ukienda huko kijijini, kuna watu unapata kuna mti mkubwa. Ule mtu unaogopwa. Watu wanashangaa, hapa usiku kuna ngoma zinapigwa, hapa kuna sauti zinapigwa. Kuna mahali watu kwa familia zao kuna mti, kuna kaburi la baba linaogopewa. Lile pale ndio wakuu wanaishi. Wakuu wa ukoo wanaishi pale. Ukipiga hicho chanzo, ukivunja hiyo mamlaka, unashangaa unapata. Lakini unaombaje sasa? Unaomba kwa mamlaka. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, mimi ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Napiga mkuu anayezuia nisipate gari, na mfyeka kwa damu ya mwanakondoo. Ukizubaa, shetani anaweza kukupepeta kama ngano. Sijawaambia habari ya shetani kuwafunga gerezani kwa muda wa siku 10. Ukisoma kitabu cha Luka verse 22 chapter 31 to 34. Yesu anamwambia Simoni, sikiliza, shetani alitaka kuwapepeta nyinyi kama ngano. Yani kupepetwa kupo. Yesu anamwambia Simoni katika kitabu cha Luka verse chapter 22 verse 31. Anamwambia Simoni, shetani alitaka kuwapepeta kama ngano. Ukilala kwenye maisha yako utapepetwa. Kwa habari ya kupepetwa ipo. Ukizubaa utapepetwa, maisha yako yatapepetwa, ndoa yako itapepetwa kama ngano. Yesu anamwambia Simoni, enda ukawatie wenzako moyo. So habari za kupepetwa kupo, utapepetwa. Ukilala utapepetwa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo Revelation chapter 2 verse 10.
Shetani anamwambia, shetani amemuomba Mungu awafunge nyinyi gerezani kwa muda wa siku 10. Unaona? Na kuhakikishia kuwa shetani aliwataka baadhi yenu kuwaeka gerezani kwa muda wa siku 10. Yesu anaambia wanafunzi wake, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. So kufungwa kwenye gereza likupo, kufungwa kupo, usidanganywe na mtu. Lakini wale wakuu kwa habari za hukumu wamekwisha kuhukumiwa. Yaani wale wachawi, waganga ndio wanakuja. Ukisoma kitabu cha Yohana verse 16 chapter 11 inasema kwa habari ya hukumu, yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Yaani shetani na malaika zake wamekwisha kuhukumiwa. Ndio anakuja, lakini amekwisha kuhukumiwa. So wale wakuu wote lazima wakamate. Wakuu wa anga wakamate. Kuna wakuu kwenye bahari wakamate. Kuna wakuu kwenye nchi wakamate. Uwapasue, uwafyeke, uwavunje. Biblia inasema ile siri ya uasi kwa sasa inatenda kazi, lakini lipo jambo inayozuia mpaka wakati itakapoondolewa. So kuna mambo yanazuia wewe usipate ndoa, kuna mambo yanazuia wewe usipate biashara, kuna mambo yanazuia, na yale mambo yamemilikiwa na mkuu. Adui wa vyote vilivyo vyema anamiliki ndoa, anamiliki biashara, anamiliki gari, anamiliki baraka yako. Kuna mkuu wa ukoo alikabidhi familia kwenye madhabahu ya giza, anamiliki familia. Yule mkuu unamfuata mahali alipo, unamwambia kwa damu ya mwanakondoo umenijia na ufukara, na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, na kupasua na kuangamiza. Ukiwashinda wale wakuu unapata. Ukiwashinda wale wakuu wa bahari unapata. Ukiwashinda wale wakuu wa maji unapata. Amini na kwambia tunapigana vita vilivyo vyema. Biblia inasema kila ashindanaye na Bwana atapondwa. Kutoka mbinguni Bwana atashilia radi. Kuna watu wanashindana na wewe na aliye ndani yako ni mkuu. Wale watu sasa unawakamata. Wanajifanya wakuu, unawakamata. Wanajifanya wamemiliki ndoa yako, unawakamata. Unawapasua, unawafyeka, unavunja madhabahu zao, unawakamata, unawafyeka, unabondelea mbali. Wanaachia ndoa, wanaachia biashara, wanaachia kazi. Kama ni spiritual spouse, leo tutawakamata, tutawavunja. Yesu anaambia wanafunzi wake, amini nawaambia, yule aniaminiaye na kazi ninazozifanya atazifanya hata zaidi, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Yaani sisi tunamwamini Yesu, tutafanya kazi kubwa hata zaidi. Kwa nini? Yesu ameenda kwa Baba. Lakini tutafanyaje? Tutafanya kazi kwa jina lake. Tangia sasa amjomba chochote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapewa, ili mioyo yenu iwe timilifu. So wale wakuu tunaenda kuwafyeka, lakini kwa nini? Kwa damu ya Yesu. Tunaenda kuwafyeka, lakini kwa nini? Kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mtu anamiliki ndoa, anamiliki biashara, anamiliki gari. Ndio maana Biblia inasema mtu mwenye nguvu, kitabu cha Luka chapter 11 verse 21 mpaka 22. Inasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, zile silaha zake viko salama, zisalama. Lakini akija mtu mwenye nguvu zaidi, basi atamfunga, alafu atateka zile silaha zake nyara. Zile silaha ni silaha za magonjwa, silaha za ufukara, silaha za kushindwa, silaha za mauti. Zile silaha zile tutaziteka, tutaziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Zile silaha za magonjwa, silaha za kushindwa, silaha za aibu, tutaziteka na zifyeka, na kwa damu ya mwanakondoo ataachia. Kwa kuwa sisi ndio wenye nguvu zaidi kumliko yule mwenye nguvu. Maana kwa habari za hukumu wamekwisha kuhukumiwa. Ndiyo, yuaja mkuu wa ulimwengu, yuaja, waganga watakuja, wachawi watakuja, lakini sisi kwa habari za hukumu wamekwisha kuhukumiwa. Leo tunaangusha wafalme wa giza, tunaangusha aliyeshika ndoa yako, tutamwangusha, kwa kuwa sisi ndio wenye nguvu na tunayaweza yote kupitia Kristo yule atutiaye nguvu. Underline your word, tunayaweza yote. There is no limitation kwenye ulimwengu wa roho. Unayaweza yote ukiamua kuombea. Ni kitabu cha Luka chapter 11 verse 21 to 22. Mtu mwenye nguvu aliye na silaha anapolinda nyumba yake, mali yake isalama. Okay? Lakini mtu mwenye nguvu zaidi akimshambulia na kumshinda,
Ukimshambulia, so tutawashambulia kwa damu ya mwanakondoo, tutawafunga, tutawapokonya. Hizo silaha za magonjwa tutaziteketeza. Biblia inasema zile kigao na ngao zao na zile silaha zao za vita zitatumika kama kuni kwa muda wa miaka 7. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutateketeza silaha za magonjwa, tutachoma silaha za kushindwa, tutapiga silaha za udhaifu, tutapiga huyo spiritual spouse aliyekuja kumiliki, tutampasua, tutamvunja kwa damu ya mwanakondoo. Kama mko tayari kuomba, nataka mseme tuko tayari. Nataka tuingie kwenye vita. Wakuu walioshika ndoa tutamfyeka, wale wakuu wa eneo tutawapasua, wale wakuu walioshika biashara tutawafyeka, wale wakuu wanaozuia ndoa tutawapasua, wale wakuu waliokuja kushika tutawapiga kwa damu ya mwanakondoo. Maana saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi zote za ibilisi. Biblia inasema ameweka jiwe lenye thamani juu ya Sayuni, na atakayeliamini hataaibika. Leo kwa damu ya mwanakondoo, lile jiwe ndiyo Yesu Kristo, ni jiwe la thamani. Kila anayeliamini hataaibika. Hautaaibika kwenye maisha, hautaaibika kwenye ndoa, hautaaibika katika chochote unachokifanya, maana yule akulindaye halali, yule akulindaye asinzii. Leo kwa damu ya mwanakondoo tutapiga akili za wenye akili, tutavunja ngome za wenye ngome, tutafyeka akili za wenye akili, tutawapasua, tutawaamuru kwa damu ya mwanakondoo waachilie ndoa. Wenye nguvu wote waliojipanga juu yako wataanguka, watatayarika na kuaibika, maana Biblia inasema kila chimbaye shimo ataingia ndani. Leo lile shimo uliochimba juu yako wataingia ndani, lile shimo la magonjwa wataingia ndani, wakuu wa giza wataingia ndani kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema tutawafunga wafalme wao kwa pingu za chuma, na wafalme wakuu wao tutawafunga kwa minyororo. Leo kwa damu ya mwanakondoo, wenye nguvu wote tutawakamata, tutawafunga, na ngome zao tutazivunja, madhabahu zao tutaziteketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Nataka tuingie kwa vita sasa. Mungu ni Mungu wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Mungu ni mtu wa vita. Jina lake ni Yehova. Yaani kwa habari za vita Mungu anageuka anakuwa mtu. Kwa habari za vita Mungu anageuka anakuwa binadamu kama wewe. Anageuka. Mungu anakuambia, hey, jaribu kuimagine wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga farasi. Kwa wewe utapiga farasi na mwendeshaji farasi. Kwa wewe utapiga wafalme. Kwa wewe utapiga mzee, utapiga kijana. Yaani ule mzee unayedhani ni mzee, kuna mzee ndani yake, utampiga. Yaani ile farasi na ambao farasi na mpanda farasi, yani kuna farasi inaenda na mpanda farasi, utapiga farasi, utapiga mpanda farasi. Yani kuna magari na kuna waendeshaji, utapiga magari yao ya kichawi, utapiga magari yao ya magonjwa, na wale waendeshaji magari tutawapasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kuvaa mamlaka. Nataka sasa uanze kusema, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa kwa damu ya Yesu, anza kujitakasa. Unajitakasa ukiomba msamaha, sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha Baba, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujitakasa ukiomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha, maana imeandikwa kila kitu kwenye Torati utakasa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Sema najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Naomba msamaha kwa yale nimeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Naomba msamaha. Jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha, jitakase kuomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha. Wewe jitakase ukiomba msamaha, jitakase ukiomba msamaha. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase, jitakase, jitakase kwa damu ya Yesu, jitakase kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Baba uishie milele, na watakasa watu wako kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa kwa damu ya Yesu, na watakasa kwa damu ya mwanakondoo, na watakasa tena kwa damu ya mwanakondoo. Jitakase, jitakase, jitakase kuomba msamaha, jitakase kwa damu ya mwanakondoo, jitakase kuomba msamaha. Jitakase, jitakase. Alafu sasa nataka ujiwekee ulinzi. Kwa sababu gani? Huwa wanakuwa na spirit ya revenge. Sasa unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, naeka ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naeka ulinzi kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuweka ulinzi wa damu ya Yesu. Najitakasa nikiweka ulinzi, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuanze kuvunja madhabahu ya wakuu, tuanze kuharibu madhabahu ya wakuu, tuanze kuvunja ngome zao, tuanze kuvunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Yule mkuu aliyeshika ndoa, tunavunja madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, najitakasa kwa damu ya Yesu, najitakasa kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka sasa kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Navunja ile madhabahu ya ukuu kwa damu ya mwanakondoo. Yule mkuu aliyenishika nisisonge, navunja madhabahu yake kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya magonjwa na yapasua, madhabahu ya ukuu ya mkuu wa ukoo na mpasua, madhabahu ya mkuu wa anga na mkamata na mpasua madhabahu yake na yavunja na yafyekele mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuvaa mamlaka, vunja madhabahu sasa, vunja, bomoa kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, ashindanaye na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana atasilia rari. Vunja madhabahu ya ukuu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja madhabahu ya magonjwa, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu zao teketeza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja in Jesus name. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Yule mkuu aliyekushika usipate ndoa, pasua. Ule mkuu aliyekuletea spirit ya aibu, pasua. Ule mkuu aliyetengeneza spirit ya stagnation, pasua madhabahu yake, vunja. Imeandikwa tunabomoa hata misingini. Bomoa hata misingini. Bomoa kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena. Imeandikwa nimepatiwa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge. Madhabahu yote ya wakuu waliojipanga kushindana na watu hao, na yakamata na yapasua na yasaga kwa damu ya mwanakondoo, na yavunja vipande. Hiyo madhabahu iliyotengenezwa ya magonjwa na iteketeza. Hiyo madhabahu ya kifo na iteketeza. Hiyo madhabahu ya mauti na ipiga leo, na wakamata wakuu na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Navunja silaha zao, silaha za magonjwa na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Hizo ngome zao nazipasua, ngome kwenye bahari nazipasua, ngome kwenye anga nazivunja vipande kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa kila shindana na Bwana atapondwa kutoka mbinguni, Bwana ataachilia radi. Na achilia radi, ivunje hiyo madhabahu, ipasue hiyo ngome ya giza, ipasue hiyo ngome ya magonjwa, pasuka vipande kwa damu ya mwanakondoo. Unaomba hivyo sasa, sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Ile ngome ya kichawi, ile madhabahu ya giza naisaga kwa damu ya mwanakondoo, naivunja, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Napiga hiyo ngome ya magonjwa, naipasua. Hiyo madhabahu ya kushindwa naivunja, naiharibu kwa damu ya mwanakondoo, naifyeka, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu na wapasua na madhabahu yenu kwa damu ya mwanakondoo. Anza kupiga, anza kuvunja madhabahu, ngome ya magonjwa pasua, madhabahu usiolewe, vunja in Jesus. Pasua kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le hai. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja ngome ya magonjwa, pasua ngome ya kishetani, pasua ngome ya giza, vunja. Nataka sasa tuwakamate wale wakuu, tuwafunge. Hakuna mtu awezaye kwenda kwa nyumba ya mtu mwenye nguvu asipokumfunga. Lazima umfunge, alafu chukue zile silaha zake nyara, uziteketeze leo kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu. Imeandikwa nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Wale wakuu waliojipanga kushindana nami na wakamata na wafunga. Wale wakuu wa giza waliojipanga kushindana nami na wakamata na wafunga kwa minyororo ya chuma, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga sasa, anza kuwafunga. Sema na wafunga wakuu wa ukoo wa giza, na wafunga wakuu waliozuia ndoa, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Hizo silaha zao naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuomba hivyo sasa. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Wale wakuu wa giza na wakamata kwenye bahari, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Kwenye nchi na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa pingu za chuma, na wafunga kwa minyororo kwa damu ya mwanakondoo. Waliojipanga kushindana nami, wale wakuu wa ukoo na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wa giza na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuwafunga, dakika 2 tuwafunge. Sema na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga matita. Anza kuwafunga na wakusanya kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga mafungu, na wafunga wale wakuu wa ukoo, na wafunga wale wakuu wa giza, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wale wakuu waliojipanga juu ya watu hao, na wakamata na wafunga. Wale wakuu waliojipanga juu yangu, na wakamata na wafunga kwa pingu za chuma. Maana imeandikwa chochote nitakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Na wakamata wakuu wa anga, na wakamata wakuu wa eneo, na wakamata wakuu wa Kenya, Tanzania, na wakamata wakuu wa Afrika, na wakamata na wafunga kwa
damu ya mwanakondoo, maana imeandikwa wafalme wao tutawafunga kwa minyororo, na wafalme wao na wakuu wao tutawafunga kwa pingu za chuma, na wafunga waletao magonjwa, na wafunga wakuu wa ukoo, na wafunga wakuu wanaomsumbua mke wangu na familia yake, na wakamata na wafunga kwa damu ya mwanakondoo, na wafunga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuachilia moto, anza kuachilia radi, anza kuachilia umeme kwa damu ya mwanakondoo. Sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, hawa wakuu uliowafunga na wateketeza na wafunja na wapiga na wapasua na waangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na wasaga na watafuna kwa meno ya chuma, na watafuna kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua mikono ya milegevu na ivunja vipande vipande, na wasaga kwa damu ya mwanakondoo. Maana wewe ni chombo kipya kikali chenye meno, utavunja milima, utafikisha vilima, nazo zitakuwa kama makapi. Sema kwa damu ya mwanakondoo, wakuu wa anga na wasaga kwa damu ya mwanakondoo, wakuu wa bahari na wasaga kwa damu ya mwanakondoo, wakuu wa ukoo na wasaga kwa damu ya mwanakondoo. Napiga misingi yao in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja wakuu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua wakuu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Haribu leo, haribu wakuu wa anga, haribu wakuu wa bahari, haribu kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Wapasue kwa damu ya mwanakondoo, wavunje kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Maana umetoka kwenye giza, umeingia kwenye mwanga. Mungu ni nuru na giza halitomweza. Kwa damu ya mwanakondoo, wewe si mwana wa usiku, wewe si mwana wa giza, wewe ni mwana wa nuru, na nuru iliishinda giza kwa damu ya mwanakondoo. Sema naachilia moto wa damu ya mwanakondoo, wale wakuu na wateketeza kwa damu ya mwanakondoo, na wasomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na wasomba na moto lao, maana neno la Mungu ni moto lao. Kwa damu ya mwanakondoo, na wapasua kwa damu ya mwanakondoo, na wasaga na wapiga, wanakuwa kama mavumbi chini ya nchi, na wapiga wanakuwa kama makapi kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba ushie milele, na hapa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na hapa mamlaka kwa damu ya Yesu. Wale wakuu waliokusanywa, wale wakuu waliofungwa, wale wakuu wanaoshika maisha watu wao, wale wakuu wa ukoo, wale wakuu wa bahari, wakuu waliojificha kwenye mapango, na wakamata na wafata na wafunga na wateketeza leo kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu waletao magonjwa na wapiga spiritual spouse wote, na wakamata na wafikilia mbali, na wapasulia mbali. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemshika mtu huyo na mkamata na mfieka na mpasua. Wakuu wa anga na wakamata na wapasua kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu waletao udhaifu na wakamata, wakuu waletao magonjwa na wakamata na wapasua. Pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika in Jesus name. Kwa dakika mbili endelea kuvunja. Vunja wakuu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Haribu njia zao, vunja, teketeza kafara zao. Vunja. Umewakusanya, umewafunga. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya Yesu, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Maana uko na ufunguo ya uzima, uko na ufunguo ya ufalme. Chochote utakachofunga duniani kimefungwa na mbinguni. Usiogope, haujapokea roho ya utumwa iletayo hofu. Kwa damu ya mwanakondoo. Mungu ni pendo, na palipo roho wake pana uhai, palipo roho wa Mungu pana uhuru. Kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo kamba za mauti. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, ponda vichwa vya wakuu, ponda vichwa vya wafalme, ponda vichwa vya wakuu kwa damu ya mwanakondoo. Ponda. Amekushika miaka mingi, ponda. Huyo spiritual spouse amekuandama, ponda kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kamba za mauti. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, na wasomba kwa damu ya mwanakondoo, na wasomba in Jesus name, na wafyeka na wakanyaga, na wageuza wanakuwa kama matope kwenye bahari, na wageuza wanakuwa kama vumbi. Maana imeandikwa, umemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta mabichi, wana waovu watamwonea, nitawaponda mbele yake. Anza kuwaponda au wakuu, anza kuwaponda kwa damu ya mwanakondoo. Au wana wa ibilisi, waponde kwa damu ya mwanakondoo. Amekuinukia na magonjwa, ponda kichwa chake. Amekuinukia na udhaifu, ponda. Amekuinukia kushika ndoo yako, ponda. Amekuinukia kula biashara, ponda. Huyo mkuu anayemiliki biashara, ponda kwa damu ya mwanakondoo. Vunja silaha zake, hizo silaha zake. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Nataka sasa tuharibu kafara zao. Kafara za wakuu, nataka tuziharibu. Kafara za waganga na wachawi na waganguzi waliojipanga kushindana nawe. Haribu kafara zao sasa. Haribu kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Zile kafara zote zilizotolewa kwenye madhabahu za wakuu, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Yule mkuu mganga, nateketeza kafara yake, naichanganya na damu ya mwanakondoo. Na iharibu leo, na iharibu kwa
damu ya mwanakondoo. Leo na sasa hivi naharibu kafara za magonjwa, naharibu hizo kafara za damu, naharibu hizo kafara walizotoa juu yangu, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo, naziteketeza, nazifyeka, nazivunjilia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuharibu kafara, sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zote za kishetani iliyowekwa juu yangu, kafara nisimiliki biashara, kwa damu ya mwanakondoo naharibu kafara za wafalme wa giza, naziharibu kafara zilizofanyika kwenye bahari, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Masaka, vunja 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 kafara za kishetani, vunja kafara za giza, vunja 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 kafara za damu, vunja vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Maana sio ni watu wanasema na haribu kafara za madhabahu za wakuu, na haribu kafara zao, haribu kafara zao, vunja, fieka kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Wametoa kafara ya damu, vunja. Wametoa kafara ya kuku, vunja. Ametoa kafara ya ng'ombe, vunja. Ametoa kafara ya binadamu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Thank you Solomon. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetoa kafara kwenye bahari na mkamata, aliyetoa kafara kwenye anga na mkamata, aliyetoa kafara kwenye mapango ili aumize watu wao na wakamata kwa damu ya mwanakondoo. Napiga kafara yao, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo kafara ya damu naiteketeza, maana imeandikwa, basi patikane kwetu baba, mtu wa baba anayempitisha mtoto kwa moto, basi patikane mchawi, basi patikane mlozi, basi patikane yule arogai kwa kupiga mafundo, pamepatikana leo na mkamata. Imeandikwa kuna uganga juu ya Yakobo wala uchawi juu ya Israeli. Leo na wakamata waliotoa kafara za damu, na wakamata na wapiga kafara zao, nazichanganya na damu ya mwanakondoo, naziharibu leo, naziharibu kwa moto lao. Maana neno la Mungu ni moto lao, neno la Mungu ni nyundo inayovunja, ni nyundo inayovunja miamba vipande vipande. Napiga kafara za kishetani, napiga kafara za wakuu wa anga, napiga kafara za wakuu wa ufalme, napiga kafara za wakuu wa giza, nazipasua, nazifyekelea mbali, naziharibu leo, nazivunja vunja vipande vipande, haribika leo, na kusaga, nasaga kafara zao, kafara za punda, nasaga kafara za damu, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo kafara iliyotolewa asiolewe, hiyo kafara iliyotolewa asipate biashara, hiyo kafara iliyotolewa na spiritual spouse, leo naikamata kwa damu ya mwanakondoo, naivunja, naiharibu kwa damu ya mwanakondoo, naisaga kafara ya damu, naisaga kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Imeandikwa, na wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Nami nawashinda, nashinda kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, nashinda kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja kafara zao, vunja kafara zao kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua, vunja. Amekuinikiwa kwa magonjwa, ametoa kafara ya damu, haribu kafara zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kafara zao kwa damu ya mwanakondoo. Kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, unatumia jina la Yesu, maana jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Vunja kafara za spiritual spouse, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Ametoa kafara ya damu, anadhani anakumiliki, leo kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Nataka sasa tuharibu mikataba za wakuu. Kuna mikataba zimetengenezwa na wakuu wa ukoo, kuna mikataba zimetengenezwa na makuu wa giza, kuna mahali mikataba imefanywa chini ya migomba, kuna mahali mikataba imefanywa kwenye bahari, kuna mahali mikataba imefanywa kwenye anga. Kuna watu wanarusha maji kwenye bahari, wanaingia kwenye bahari. Kuna watu wanafanya mikataba kwenye miti ya mibuyu, leo kwa damu ya mwanakondoo. Kuna watu wanafanya mikataba ya wakuu inafanyika kwenye masanduku ya watu, mikataba ya wakuu inafanyika kwenye magereza, mikataba ya wakuu inafanyika kwenye nyumba za watu, leo kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tuvunje mikataba ya kishetani, nataka tuvunje mikataba ya wafalme wa giza, nataka tuvunje ile mikataba ya spiritual stuff. Leo tunapiga, tunabomoa hata misingini. Anayeshindana na wewe atakuwa kama makapri, anayeshindana na wewe atakuwa kama kinyesi kwenye uso ya nchi, leo kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka ile mikataba iliyofanywa na wakuu wa giza, naivunja, naifyeka kwa damu ya mwanakondoo, naipasua. Navaa silaha za Bwana za vita, leo kwa damu ya mwanakondoo. Ile mikataba ya giza naipasua, ile mikataba ya kushindwa naiangamiza kwa damu ya mwanakondoo. Navunja mikataba, navunja covenant of darkness, ile covenant iliyofanywa nife mimi, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, naiharibu in Jesus name na uwezo wa Mungu. Anza kuvunja mikataba, anza kuharibu mikataba, vunja mikataba ya giza, vunja mikataba ya kushindwa, vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai.
Mikataba ya kichawi vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, haribu mikataba, vunja, vunja in Jesus name, na uwezo Mungu, vunja, vunja mikataba, pasua, pasua mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja. Unayaweza yote kupitia Kristo akutiaye nguvu, kwa damu ya mwanakondoo. Dakika moja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Sema navunja mikataba kwa damu ya Yesu, navunja mikataba ya magonjwa, navunja, naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo mikataba ya wakuu wa ukoo naivunja, hiyo mikataba ya ufukara naipasua, hiyo mikataba na covenant of darkness naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo mikataba ya mauti naiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Hiyo mikataba ya aibu naivunja kwa jina la Yesu Kristo, na uwezo wa Mungu ile hai, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, pasua mikataba, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja in Jesus, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja mikataba. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na shambulia hiyo mikataba ya mauti, na ishambulia kwa damu ya mwanakondoo. Navaa kigao na ngao, natoa upanga rohoni, ambayo neno lako, maana imeandikwa neno la Mungu ni moto ulao. Navunja mikataba ya giza, na ipasua hiyo mikataba ya mauti, na ipasua hiyo mikataba ya kuzuia huduma, na isaga kwa damu ya mwanakondoo, na iponda, na iponda, na iponda na nyundo ya Bwana, na ipasua hiyo mikataba iliyowekwa juu ya toa, na ipasua hiyo mikataba ya wakuu, na ifyeka hiyo mikataba ya wafalme, na ipasua, pasua mikataba kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, sema nakamata hiyo mikataba ya magonjwa, nakamata in Jesus, na vunja mikataba ya giza. I break all covenant of darkness kwa damu ya mwanakondoo in Jesus name. Unatumia jina la Yesu, unatumia damu ya mwanakondoo. Sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, katika jina la Yesu Kristo. Navunja mikataba iliyofanywa kwenye bahari, navunja hiyo mikataba iliyofanywa nisipate mchumba, na pasua hiyo mikataba iliyofanywa nisipate elimu, na ipasua kwa damu ya mwanakondoo, na ipasua in Jesus, na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja mikataba kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja in Jesus, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu mikataba ya giza, haribu kwa damu ya mwanakondoo, haribu, haribu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Kuna mtu alisema soul ties, nataka tuvunje ndoa za kishetani, nataka tuvunje ndoa za kishetani. Wale wakuu wamekumiliki kwenye mengoro, anasema huyu ni mke wangu, anasema huyu ni mume wangu, anafanya tendo la ndoa na wewe usiku. Nataka tuharibu sasa ndoa za kishetani, tuharibu ndoa za kishetani. Amejiita mkuu, Biblia inasema amejivisha vazi la jeuri, na Mungu anachukia vazi la jeuri. Neno la Mungu li hai, tena nilikali kuliko upanga ukatao kuwili, ni jepesi hata kujua makusudi ya moyo na mawazo ya rohoni. Leo tunavaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa, nimepewa mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Navunja ndoa zote za kishetani, narudisha, napasua kwa damu ya mwanakondoo, navunja, vunja, nateketeza kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kunioza nampasua kwa damu ya mwanakondoo, na pete za kiganga naziharibu, pete za uchumba nazifyeka, nazivunja. I break every soul tie kwa damu ya mwanakondoo, navunja kila ndoa, naharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja ndoa za kishetani, vunja watoto wa kishetani, pasua kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja, vunja in Jesus name. Vunja, vunja, vunja ndoa za kishetani. Amekuja kufanya biashara na wewe, vunja. Amekuja kukufanya mume wa kishetani, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Hana mamlaka juu yako, hana mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Saa ipo na saa yawaja, na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwanadamu kwa damu ya mwanakondoo. Wewe ndio mwanadamu. Vunja ndoa za kishetani, vunja, vunja, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Amekumiliki, akikumiliki anazuia biashara, akikumiliki anazuia ndoa, akikumiliki anakuwekea magonjwa, akikumiliki anakuwekea pepo unaanza kupenda ngono, akikumiliki anakuwekea pepo unapenda pombe kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, na haribu kila ndoa ya kishetani, na ivunja kwa damu ya mwanakondoo. Navunja pete zao kwa damu ya mwanakondoo, navunja hati miliki zao, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo, naziharibu leo, nazisaga kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika, vunjika ewe mume wa kishetani, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo.
Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja in Jesus name, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Wale wakuu waliokuja kuwafungisha watu ndoa, wale wakuu wa giza, wakuu wa bahari, wakuu wa maji, leo na wakamata na wafuata na wakamata kwa damu ya mwanakondoo. Maana wafanya malaika zako kama upepo na watumishi wako kama miali ya moto. Leo na geuka na kuwa simba wa moto, na wakamata wale wakuu waliofunga ndoa za kishetani, na wakamata na wapasua na vunja kila ndoa ya kishetani, na pasua zile pete za uchumba, na haribu zile hati miliki zao, na zisaga kwa moto damu mwanakondoo, na ziharibu leo, na haribu kila pete ya kichumba, na ivunja, na teketeza ndoa za kishetani, na ziteketeza leo, na ziteketeza kwa damu mwanakondoo. Maana imeandikwa atakuja kwa njia moja na atakimbia kwa njia sawa, na wakamata na waweka kwenye njia ya utelezi iliyojaa giza, na vunja kila ndoa ya giza, na pasua leo, na pasua, na waamuru wadondoke vipande vipande, na amuru wapasuke vipande vipande, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja ndoa za kishetani in the name of Jesus, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maana Yesu anasema yule anayeniamini atafanya mambo makuu, kwa kuwa yeye ameenda kwa Bwana. Kwa damu ya mwanakondoo, sisi na Yesu tu wamoja, sisi ndio wana wa damu. Kwa damu ya mwanakondoo, wapasue kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Haribu leo, haribu ndoa zote za kishetani. Anazuia usipate mchumba, anazuia unaolewa, unaachwa na mtoto, mume anakimbia, anazuia biashara yako, anazuia gari yako, anazuia maisha yako, anazuia elimu yako. Leo sema nimekukamata na kufyeka na kuvunjilia mbali na kupasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na vaa mamlaka. Maana imeandikwa Roho ya Bwana juu yangu, tena amenitia mafuta ili kuwatangazia maskini habari njema, vipofu kupata kuona kwao, na waliofungwa kupata kuachiliwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, aliyekuja kufunga ndoa na watu hawa, ndoa ya giza, na iteketeza leo, na vunja kila ndoa ya mauti, na ipasua na iangamiza kwa damu ya mwanakondoo, na vunja zile kamba za mauti, ponda kamba za spiritual smoke, ponda kwa damu ya mwanakondoo, waponde in Jesus name, na uwezo wa Mungu leo. Vunja pete za kishetani, saga hizo pete za uchumba, zisage hizo pete zao, zisage kwa damu ya mwanakondoo. Sema na saga pete za uchumba za kishetani, na zisaga hizo marriage certificate, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, na uwezo wa Mungu aliye. Vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, teketeza kwa damu ya mwanakondoo, haribu. Nataka sasa tuvuke kitu kingine. Kuna watu wanalala, wanaota wanalishwa chakula. Zile chakula unalishwa ni mauti, unaweza kuwa unalishwa magonjwa, unaweza kuwa unalishwa udhaifu, unalishwa ufukara. Leo kwa damu ya mwanakondoo, Biblia inasema watakunywa vitu vya kufisha na hakuna kitakachotudhuru. Leo kwa damu ya mwanakondoo, nataka tutapike zile vitu ambazo wakuu wamekulisha. Kuna wakuu kwenye ulimwengu wa giza, kuna wachawi wanajiita wakuu, wamekulisha vitu za kishetani, ili wamekuingiza vitu, wamekudunga sindano, unaota usiku unalishwa chapati, kumbe si chapati, ni magonjwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, nataka tuzitapike, nataka tuziangamize, nataka tuzifyeke na damu ya mwanakondoo, tuzietapike kwa damu ya mwanakondoo in Jesus. Unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Chochote nilicholishwa kwenye ndoto kwa damu ya mwanakondoo, chochote nilichopewa kwenye ulimwengu wa roho, na kitapika leo, na kitapika kwa damu ya mwanakondoo. Natapika magonjwa, natapika udhaifu, natapika ufukara, natapika hayo magonjwa ulionilisha kwenye ulimwengu wa roho, na yatapika kwa damu ya mwanakondoo. Sema tapika kwa damu ya mwanakondoo. Sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Fuata tu, sikiza ninavyosema. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Chochote nilicholishwa kwenye ulimwengu wa roho, na kitapika leo, na kitapika kwa damu ya mwanakondoo, na kiangamiza, na kiteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Amenilisha magonjwa, amenilisha ufuka, leo nakiondoa, leo nakiondoa in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye. Tapika chakula za kiganga, tapika chakula za giza, tapika chakula za mauti, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Tapika. Unalala usiku unaota unalishwa, unalala usiku unaota unakula chakula za kishetani. Wakuu wamekulisha. Kwa kuwa nini? Wewe ni
wewe wamekufanya chombo chao. Wakuu wamekulisha mauti, wakuu wamekulisha kansa, wakuu wamekulisha udhaifu, wale wakuu wamekulisha udhaifu. Leo kwa damu ya mwanakondoo sema naharibu chakula yao, na iharibu kwa damu ya mwanakondoo, na itapika leo, na itapika kwa damu ya mwanakondoo. Utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti na hakuna kitakachokudhuru kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Maana Mungu amekupatia pembe kama za nyati, ameziinua juu kama nyati, amekupaka mafuta mabichi. Waovu atawaponda mbele zako. Haribu, ponda hiyo chakula ya kishetani, ponda kwa damu ya mwanakondoo, ponda, vunja, tapika, vunja, haribu, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Chochote ulichokulisha kwa damu ya mwanakondoo, usiasimu umetujalishwa kwa damu ya mwanakondoo, umelishwa magonjwa, usiasimu. Mungu anasema zichunguzeni kila roho kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, sema navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, natapika vyote ulivyonilisha kwa miungu roho, na vitapika kwa damu ya mwanakondoo. Amenilisha magonjwa, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo, na zitapika in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Anza kutapika sasa. Amekulisha magonjwa, tapika. Amekulisha kansa, amekulisha udhaifu, tapika. Chochote ulicholishwa kwenye mingoro, tapika kwa damu ya mwanakondoo. Tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya Yesu, tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika. Nyama ulizolishwa, kuna watu wanalishwa nyama, zile nyama ni magonjwa, zile nyama ni kafara zao, zile nyama ni nyama za watu. Tapika kwa damu ya mwanakondoo, tapika. Kuna watu wanalishwa vinyesi, kuna watu wanalishwa damu za watu, kuna watu wanakunywa juice, kumbe unakunywa damu ya mtu, una watu wanakula nyama, kumbe unakula nyama za watu waliokufa kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema wanakaa katikati ya makaburi, wanakunywa supu ya vitu viovu, wanakula nyama ya nguruwe, wakitoa dhabihu chafu. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Umenipatia mamlaka ya kanyaga nyoka na inge na kazi zote za ibilisi. Imeandikwa mwanadamu alidhihirishwa ili azivunje kazi za ibilisi. Na mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Chochote walicholishwa watu wako kwenye ulimwengu roho, chochote cha giza, leo nakitapika, na kiamuru kidondoke kwa damu ya mwanakondoo, na kinyofoa, na kitoa kwenye system yao, na kitoa kwenye DNA yao, na kitoa kwenye maisha yao. Vyote walivyolishwa chakula za kishetani, nazifisha kwa damu ya mwanakondoo, naziteketeza leo, nazivunja, naziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Aliyemlisha chakula za kishetani, leo kwa damu ya mwanakondoo namlisha yeye. Aliyemlisha magonjwa, leo kwa damu ya mwanakondoo naitoa kwenye system yake, naitoa hizo chakula za kiganga, hizo chakula za kuzimu, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja chakula za kishetani, vunja in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Alafu nitawafundisha siri nyingine. Shetani anaweza fanya kazi ndani, ama shetani anaweza fanya kazi nje. Kuna wakati wewe hauoti unalishwa, lakini kuna mtu ametengeneza paka wake, akachukua roho yako akaingiza ndani. Ile paka akasema huyu paka ni mtu fulani, huyu paka ndio Alex. Anaanza kukilisha chakula, kumbe unalishwa lakini pepo ako nje. Kumbe wanalisha paka, lakini ile paka imeitwa kwa jina lako. Wanalisha mdoli, lakini ule mdoli ndio wewe. Leo kwa damu ya mwanakondoo. Ndipo nikamwona Joshua mtumishi wa Mungu amesimama mbele za malaika, na shetani amekaa mkono wake kulia tayari kushindana naye. Shetani ako nje ya Yoshua, anataka kushindana naye. So kuna uwezekano kuna mtu ametengeneza mdoli, kuna uwezekano kuna mtu ameweka roho yako ndani ya umbwa, ameweka roho yako ndani ya ng'ombe, anailisha chakula za kishetani. Leo nataka tupige shetani anayefanya kazi nje, nataka tupige mapepo yanayofanya kazi nje. Zimeitwa kwa jina lako leo kwa damu ya mwanakondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Leo navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Zile mapepo ambazo zinafanya kazi nje ya mwili yangu, ambazo zimetumwa kunidhuru lakini zikaeko nje, leo nazikamata, naziangamiza kwa damu ya mwanakondoo, nazivunja, nazisaga, nazifyeka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyetengeneza mdoli juu yangu, aliyeniweka kwenye machupa, aliyeniweka kwenye magereza, aliyetengeneza chochote akajiita kwa jina langu, leo nakiharibu, leo nakiteketeza kwa damu ya mwanakondoo, nakivunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo.
Vunja, vunja huyo shetani anayefanya kazi nje, pasua kwa damu ya mwanakondoo, pasua, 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 vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Kuna watu wamewekwa kwenye machupa, unatembea lakini wewe uko ndani ya chupa, wamekuweka. Kuna watu wameingizwa kwenye mateddy bear, kuna watu wameingizwa kwenye mapaka, kuna watu wameingizwa ndani ya makaburi za watu, kuna watu wameingizwa ndani ya uvungu za watu kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana Biblia inasema itoe nafsi yangu kwenye kifungo nipate kukuhimidi. Watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamewekwa kwenye magereza, wamekuwa mawindo wala hakuna aokoaye. Lakini leo wakuliwa ataliwa, adui zako atafungwa, aliyekuja kuteka nyara naye atatekwa, kila auaye kwa upanga atakufa kwa upanga. Anza kuharibu pepo anayefanya kazi nje ya mwili wako, vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Tumia lugha yako tu, usiogope. Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, najaa na kuwa moto wa damu ya mwanakondoo, najaa kwa damu ya mwanakondoo. Aliyeniweka kwenye magereza na mpasua, aliweka roho yangu kwenye machupa na ipasua kwa damu ya mwanakondoo. Zile majoka na mashetani ambazo zimeitwa kwa jina langu zinafanya kazi nje, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo, na zifyekelia mbali, na zipasulia mbali roho za watu waliokufa, na ziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Aliyefunga roho yangu, vunjika vipande vipande. Aliyefunga akili yako, vunjika vipande vipande. Maana mwana wa damu ametupa sisi akili kwa damu ya mwanakondoo. Vunja shetani anayefanya kazi nje, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Shetani alikuwa mkono wa kulia kwa Yoshua, tayari kushindana naye. Na wewe sasa kwa damu ya mwanakondoo sema navaa mamlaka, navaa kigao na ngao. Leo namkamata ule shetani anayefanya kazi nje, namkamata aliyetengeneza wadoli jongo, namkamata kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu. Vunja, vunja, vunja in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwanakondoo manyungu zao, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunja na manyungu zao, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja. Kama unaongea na ndimi, nena kwa damu ya mwanakondoo, maana kila nenaye kwa ndimi ananena na roho wa Mungu. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu. Mapepo yanafanya kazi nje, pasuka vipande vipande. Majoka wanaofanya kazi nje, pasuka vipande vipande kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Ndio maana kuna wakati unaona paka analia, kumbe ni mchawi ameingia ndani ya paka, kumbe kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja, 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 vunja. Haribu kwa damu ya mwanakondoo, pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Amekuweka kwenye chupa, sema najaa, najaa na kuwa miali ya moto, na pasua manyungu zao, na pasua machupa zao, na zisaga kwa damu ya mwanakondoo. Asante sana Solomon, kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo. Vunja nyungu za kiganga, pasua silaha zake, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, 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 pasua kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema na kujua unapokaa, na kujua unapoishi, mali kuna kiti cha enzi cha shetani, lakini wewe unalishika sana jina lako, unalishika sana jina langu, unalishika. Mali Antipas mtumishi wangu aliuliwa, lakini wewe unalishika sana jina langu. Kuna mahali shetani anataka kukaa kwenye maisha yako, kuna mahali shetani ametengeneza kiti cha enzi kwenye maisha yako. Nataka tukifuate hicho kiti cha enzi cha shetani. Biblia inasema nitakibomoa nacho kitaonekana tena kwa damu ya mwanakondoo. Sema unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu, pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, na kifuata hicho kiti cha enzi na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pahali akapo shetani, wale wakuu wa giza, pahali wakapo kwenye maisha yangu, na wafuata, na piga hicho kiti cha enzi na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Maana wewe unalishika sana jina la Bwana, unalishika sana jina la Bwana wa majeshi, unalishika sana. Aliye mnyonge na sema mimi ni hodari. Unaombaje sasa? Sema kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, na mkamata, na mfyekelia mbali, na mvunjilia mbali, na msagalia mbali, na mpondelia mbali kwa damu ya mwanakondoo. Fyeka, fyeka, fyeka viti vya enzi vya joka, fyeka viti vya enzi vya kuzimu. Anaiba ndoa kutokea pale, anaiba biashara kutokea pale, anakufunga kutokea pale. Fuata hicho kiti cha enzi, vunja, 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 vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu le na uwezo wa Mungu le. Sema pahali akapo shetani kwenye maisha yangu, hicho kiti chake cha enzi na kikamata na kiharibu kwa damu ya mwanakondoo. Pahali akapo shetani kwenye ndoa yangu, hicho kiti chake cha enzi na kikamata na kibomoa kwa damu ya mwanakondoo, na kifyekelia mbali, na kivunjilia mbali in Jesus name, na uwezo wa Mungu aliye hai. Vunja, vunja, vunja viti vya enzi vya joka, vunja viti vya enzi vya ukoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Saa ipo na saa yaja ambayo wafu watasikia sauti ya mwana wa Adamu. Leo ndio siku, leo ndio timilifu, wakati umefika. Vunja, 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 usiogope. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua, pasua, pasua kwa damu ya Yesu,
Fieka kiti cha enzi cha kuzimu kiletayo magonjwa, haribu kwa damu ya mwanao. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele, navaa mamlaka damu, navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa jina la Yesu. Hicho kiti cha enzi, pale akapo shetani kwenye maisha yangu, pale akapo shetani kwenye maisha ya watu wao, anaiba ndoa kutokea Bwana, na kikamata hicho kiti cha enzi cha joka, na kikamata hicho kiti cha enzi cha ukoo, na kikamata hicho kiti cha enzi cha magonjwa, na kikamata hicho kiti cha enzi cha kumzuia asiolewe, hicho kiti cha enzi na kibomoa kwa damu ya mwanao. Navunja viti vya enzi vya kuzimu iliyotengenezwa juu ya watu wao, na pasua leo, na pasua kwa damu ya mwana kondoo, na zisomba na maji iliyojaa ghadhabu ya Bwana, na ziteketeza, na achilia umeme wa damu ya mwana. Navunja umeme wa damu ya Yesu, na pasua leo, na saga na zisaga kwa damu ya mwana kondoo. Hizo viti vya enzi vya kuzimu na zikamata, hizo viti vya enzi vya giza na zikamata, hizo viti vya enzi vya joka na zikamata, na zibingirisha chini, na zipasua pale akapo shetani kwenye maisha yao, pale akapo shetani kwenye maisha yao tena, na ikamata hicho kiti cha enzi na kibingirisha chini, na kipasua hiyo ngome ya giza, na isaga kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kiti cha enzi cha mkuu, saga hicho kiti chake cha enzi, saga kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kiti cha enzi cha wafalme wa giza, saga kwa damu ya mwana kondoo. Hicho kiti cha enzi cha mkuu wa ukoo, cha mkuu wa dunia, kwa cha mkuu wa Kenya, saga kwa damu ya mwana kondoo. Saga in Jesus name. Pasua kwa damu ya mwana kondoo. Vunja, walipue kwa damu ya mwana kondoo. Sema na walipua, na kilipua hicho kiti cha enzi cha giza, na kilipua kwa umeme wa damu ya mwana kondoo, na kilipua kwa damu na moto damu ya mwana kondoo. Vunja kiti cha enzi cha joka, amekuja kushika biashara. Vunja kiti chake cha enzi, pasua kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Vunja in Jesus name, na uwezo Mungu, na kilipua kiti cha enzi cha kuzimu kwa damu ya mwana kondoo, kwa umeme wa Roho Mtakatifu, kwa umeme wa damu ya mwana kondoo. Vunja kwa damu ya mwana kondoo. Vunja kwa damu ya Yesu. Sasa wale wakuu walichukua nyota yako, wale wakuu walichukua uweza wako, wale wakuu waliiba biashara yako, nataka tuwaamuru walete mara 7 kwa damu ya mwana kondoo. Biblia inasema mwizi akikamatwa analeta mara 7. Nataka tuwapishe kwa damu ya mwana kondoo, waachie, achia ndoa, achia biashara, leta mara 7. Maombi ni aje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu aliyekuja kushika ndoa, na mwapisha, achia kwa damu ya mwana kondoo, na kuamuru aliyekuja kuiba nyota, achia kwa damu ya mwana kondoo. Asili nyota ikiibiwa wanaitumikia kuleta faida, wanaitumikia kuleta pesa. Ataleta nyota na ataleta pesa, ataleta kazi na ataleta gari, ataleta mtaji na ataleta bidhaa kwa damu ya mwana kondoo. Unaombaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo, ewe mwizi uliyekuja kuiba nyota, enyi wakuu wa anga mliyekuja kuiba nyota, achia nyota yangu leo, achia mikono yangu leo, achia akili yangu leo, achia miguu yangu leo, achia kwa damu ya mwana kondoo, achia ndoa yangu leo, achia watoto wangu, achia biashara yangu, achia kwa damu ya mwana kondoo. Maana imeandikwa mwizi anapokamatwa analeta mara 7, leta mara 7. Ameiba nyota, leta kwa damu ya mwana kondoo. Ameiba biashara, leta kwa damu ya mwana kondoo. Achia kwa damu ya mwana kondoo. Achia, waambie, waamuru waachie kwa damu ya mwana kondoo. Waamuru waachie kwa damu ya mwana kondoo. Sema achia biashara, achia ndoa yangu leo, achia mtaji wangu, achia ewe spiritual spouse, achia maisha yangu leo, achia elimu yangu leo, achia huduma yangu, achia kwa damu ya mwana kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ukisema wewe achia, ni wao wanaachia. Wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Kwa wewe utapiga wafalme, kwa wewe utapiga mataifa, kwa wewe utapiga farasi na mpanda farasi. Yani kwa wewe utapiga gari na waendeshaji, kwa wewe utapiga mtoto, utapiga mzee, kwa wewe utapiga mwanaume, utapiga mwanamke, kwa wewe utapiga mchungaji na utapiga kundi. Yani kwa wewe yule mzee wa mazee wazee, muamuru wa kuachia. Ule mkuu wa ukoo, muamuru wa kuachia. Ule mkuu wa anga, sema achia maisha yangu leo, achia ndoa yangu leo, achia. Navaa mamlaka kwa damu ya Yesu na kuapisha, ewe babu wa ukoo, achia ndoa yangu. Ewe nyanya wa ukoo, achia biashara. Ewe nyanya, achia elimu yangu. Enyi wakuu wa anga, achia kwa damu ya mwana kondoo.
na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, mwapishe kwa mamlaka, mwapishe kwa damu ya Yesu, mwapishe kwa jina la Yesu Kristo. Achia biashara yako leo, achia kwa damu ya leo. Atatapika baraka zako, atatapika kwa damu ya mwanakondoo, atatapika leo kwa damu ya mwanakondoo. Amezimeza, ameziweka tumboni mwake, Bwana atazitoa tumboni mwake. Bwana ni Bwana wa vita, jina lake ni Yehova. Mungu ni hodari wa vita. Kwa damu ya mwanakondoo ataanguka 10,000 kulia, wataanguka 1000 kushoto, lakini mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hemani mwako. Lakini kwa sasa anatapika mali. Sema tapika, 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 tapika biashara yangu, tapika nyota yangu. Umemeza ndoa sawa, lakini leo nakutapisha ewe joka wa kitambo. Umemeza biashara, ewe leo unakitapika. Tapika, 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 achia leo. Tapika, tapika kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Mwamuru atapike biashara, mwamuru atapike ndoa. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, Bwana akatoa upanga mkubwa tayari kumkata kata yule Leviathan, na ule nyoka kupinduka pinduka, yani kumwangamiza. Leo namkamata huyo nyoka aliyemeza mali, namkamata wale wakuu wa anga waliomeza biashara, na wakamata wale wakuu wa anga waliomeza mikono ya watu, na wakamata wale wakuu wa anga waliomeza ndoa yao, na wakamata. Namtapisha kwa damu, na mwamuru tapika biashara. Mwizi anapokamatwa analeta mara 7. Umeiba nyota yake, leo leta na fedha kwa damu ya mwanakondoo. Maana unampenda akupendaye na kuombaye kwa bidii atakuona, na utajiri na heshima ziko nawe, na mali inayodumu. Amemeza mali, leo anayatapika, ameweka tumboni mwake. Leo naipasua hiyo tumbo la joka, nalipasua hiyo tumbo la kuzimu, nalipasua na paa na kuwa miali ya moto. Naenda kwenye bahari na kusanya hazina zote zilizofichwa mahali pasipo, na waletea watu wao wameibiwa sana, watu wao wamefungwa sana. Leo nakukamata ewe mkuu wa bahari, na kukamata. Umemeza ndoa yao, umemeza maisha. Leo nakutapisha katika jina la Yesu Kristo. Achia ndoa yao, achia ndoa yao, achia biashara, achia kazi zao, achia kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu wameanguka, wamedondoka kwa damu ya mwanakondoo. Amekaa kwa nafasi yako, leo tunawadondosha kwa damu ya mwanakondoo. Sema achia kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuambia, sema achia maisha yangu leo, achia watoto wangu leo, achia. Tapika kwa damu ya mwanakondoo. Achia chochote ulichochukua kwangu, achia. Si lazima uvitaje, sema tu chochote ewe joka ulichochukua kwangu, achia, asema Bwana wa mabwana. Ukisema wewe ni Mungu anasema, ukivunja wewe ni Mungu anavunja. Wewe ndio mkono wa Mungu kwenye dunia, wewe ndio miguu ya Mungu, wewe ndio kinywa cha Mungu kwenye dunia. Kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai, kwa damu ya mwanakondoo. Ameweka jiwe la pembeni, tena jiwe la thamani. Atakayeliamini hata aibika. Kwa damu ya mwanakondoo amekuja kuaibisha. Sema kwa damu ya mwanakondoo, achia watoto wangu leo, achia biashara, achia kwa damu ya mwanakondoo. Cha mtu huliwa na mtu. Kuna mtu amekaa kwenye nafasi yako ya biashara, kuna mtu amekwezwa na shetani. Ndio maana shetani akampeleka Yesu juu kwenye vinara, akamwonyesha milki zote za dunia, akasema ziko chini ya uongozi wangu. So kuna watu wamekweza, umepandishwa na shetani akachukua mali yako. Yani wewe inakupasa ukuwe na gari, yani wewe inakupasa unasafiri dunia, yani wewe inakupasa ukuwe na mall, inakupasa ukuwe na vitu vikubwa. Mwana wa damu ametupa sisi akili. Leo imeandikwa tusikose kuzijua hila zake, na hila zake itakuwa ndio anguko lake. Leo kwa damu ya mwanakondoo nataka tuwadondoshe. Kuna watu wamekwezwa. Kuna mtu haimpasi kuwa na pesa, lakini ako na pesa, lakini ile nyota anatumia ni yako. Leo nataka tumdondoshe, nataka tumshushe, nataka tumwambia, ewe uliyekaa kwenye nafasi yangu, dondoka vipande. Ewe uliyekaa kwenye nafasi yangu, dondoka. Kuna mtu ilimpasa kuwe mbunge, lakini kuna mtu amechukua nafasi yako. Kuna mtu ilikupasa kuwe na gari, ukuwe na kanisa, ukuwe na mashamba, lakini kuna mtu anatumia nyota yako, amekaa kwenye nafasi yako. Aliyekwezwa atashushwa kwa damu ya mwanakondoo. Maana imeandikwa, aliyejichimbia shimo cha kina mpaka kuzimu, mkono wa Bwana utamfuata, utamuinua, utamtoa. Aliyejipandisha juu kwenye milima atashushwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo. Sema kwa damu ya Yesu,
Asante sana Alexi, asante. Kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka, kwa damu ya Yesu navaa mamlaka, kwa damu ya mwanakondoo navaa mamlaka tena, kwa damu ya mwanakondoo na wadondosha aliyekaa kwenye nafasi yangu, na waangusha kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya utawala, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya fedha, leo na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga na wafyekelea mbali, na wapasulia mbali. Dondoka kwa damu ya mwanakondoo, dondoka kwa damu ya Yesu. Achia biashara kwa damu ya mwanakondoo. Anza kuangusha, waangushe kwa damu ya mwanakondoo. Biblia inasema kumbukeni Amaleki walivyowatendea watu waliobaki nyuma. Vunja hawa Amaleki wa maisha yako, vunja kwa damu ya mwanakondoo. Amekwezwa na shetani, amekaa kwenye nafasi yako, muangusha. Sema na kuapisha uliyekaa kwenye nafasi yangu ya maisha, na kuapisha uliyekaa kwenye nafasi yangu ya utawala, na kuapisha uliyekaa kwenye nafasi yangu ya utajiri, na kuapisha. Shuka kwa damu ya mwanakondoo na kudondosha leo, na kudondosha na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo na kuangusha. Maana imeandikwa, kumbukeni na rehema za Bwana alipowekwa msalabani, akavunja laana zote za Torati, ili sisi kwa njia ya imani tupate baraka za Ibrahimu. Imani ni bayana ya mambo yajayo na hakika ya mambo yanayotarajiwa. Leo kwa damu ya mwanakondoo, kwa imani tutawaangusha waliokaa kwenye nafasi hizo. Leo kwa damu ya mwanakondoo, sema katika jina la Yesu Kristo, aliyekaa kwenye nafasi yangu ya maisha, na kudondosha na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa kwenye nafasi yangu ya fedha, na kuangusha. Aliyekaa kwenye nafasi yangu ya kazi, na kudondosha leo, na kudondosha kwa damu ya mwanakondoo. Maana umekwezwa na mamlaka za giza, umekwezwa juu yangu, lakini mimi ilinipasa niwe hapo leo, na kuangusha kwa damu ya mwanakondoo. Ukimpiga ule mkuu anadondoka, unapanda wewe kwa damu ya mwanakondoo. Ukimshusha yule mkuu, unapanda wewe kwa damu ya mwanakondoo. Maana wewe umekwezwa na mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, anza kuwadondosha, anza kuwavunja in Jesus name. Kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Na kudondosha aliyekaa kwenye nafasi yako, na kudondosha kwa damu. Natuma umeme wa Roho Mtakatifu, natuma umeme wa damu ya mwanakondoo. Asante sana Solomon, una maombi ya vita. Natuma umeme wa radi, natuma radi ya damu ya mwanakondoo, na wadondosha, na wafyekelea mbali, na wavunjilia mbali, na wapasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu. Vunja, wadondoshe kwa damu ya mwanakondoo. Haribu njia zao, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Wakuu waliokaa kwenye anga yako wavunje. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Na vaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, na vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Na wakamata wale wakuu waliokaa kwenye anga ya watu wao, na wakamata wale wakuu waliokaa kwenye nafasi yao, na wakamata, na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo, na wapiga, na wapasu walio, na achia upanga wa damu ya mwanakondoo, na wafyekelea mbali, na wapasulia mbali, na wasaga. Maana lile jua la haki limekwisha kuzuka kwa damu ya mwanakondoo. Lile jua la baraka limezuka, lakini wapo viumbe vya giza wamekweza kwenye nafasi yetu. Leo na wadondosha. Aliyekaa kwenye nafasi yangu ya kanisa, na mdondosha. Aliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa, na mdondosha. Aliyekwezwa na shetani kuleta vizuizi kwenye maisha yangu, kuleta vizuizi kwenye maisha ya watoa, leo na wapiga, na wadondosha kwa damu ya mwanakondoo, na wafyeka kwa jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye. Wadondoshe. Sema dondoka, uliyekaa kwenye nafasi yangu ya maisha, dondoka. Uliyekaa kwenye nafasi ya kuzuia biashara, dondoka kwa damu ya mwanakondoo. Maana Biblia inasema jionyeshe kama askari asiyetayarika. Wewe ni askari wa Bwana. Wewe ni askari wa damu ya mwanakondoo. Dondoka leo, dondoka kwa damu ya mwanakondoo. Uliyekaa kwenye nafasi yangu ya ndoa, dondoka. Uliyekaa kwenye nafasi yangu, pasuka kwa damu ya mwanakondoo. Vunjika kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu aliye hai. Na waangusha wafalme wa giza, na waangusha kwa damu ya mwanakondoo, na waangusha kwa radi na umeme wa damu ya mwanakondoo, na wafyekelea mbali, na wavunjilia mbali. Dondoka in Jesus. Pasuka kwa jina la Yesu. Vunjika vipande kwa damu ya mwanakondoo. Ile mamlaka iliyo ndani yako ni kuu. Leo pasua. Aliyekaa kwenye njia yako, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa kwenye njia yako ya ndoa, aliyekaa kwenye njia yako ya baraka, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Vunjilia mbali, pasulia mbali, pisha wakupisha upite kwa damu ya mwanakondoo.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu na wafyeka. Asante sana Mari, na wafyeka kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekaa kwenye nafasi yako ya biashara, fyeka huyo adui ya maisha yako, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Huyo mganga mchawi, fyeka kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, vunja, maana kuna jina lipitalo majina lote. Leo kwa damu ya mwanakondoo, vunja, wadondoshe kwa damu ya Yesu, wapige leo kwa damu ya mwanakondoo, wavunje. Vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja kwa damu ya Yesu. Nataka sasa tujenge madhabahu. Nataka tujenge madhabahu. Lakini before tujenge, lazima tutoe kila pando ambalo Mungu ajalipanda juu ya maisha yako. Unaombaje sasa? Sema, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu, navaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kila mapando ya magonjwa na yanyofoa kwa damu ya mwanakondoo, na yateketeza. Ule adui alinipandia magonjwa, na mfyekelia mbali, na mpasulia mbali, na mkanyagilia mbali, na mfyeka. Kila pando lililopandwa ndani yangu ambalo hajapandwa na Bwana, naling'oa leo. Mapando ya kuzimu, mapando ya kushindwa, mapando yaliyopandwa ya kutoka chini kwenye bahari, na yang'oa na yanyofoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kutoa hizo mapando za magonjwa, anza kutoa hizo mapando za ufukara, anza kutoa hizo mapando za giza, anza kuzitoa leo. Zitoe mapando za udhaifu, zinyofoe. Sema, nazing'oa kwenye mizizi, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Hizo mapando, vaa mamlaka kwa damu ya mwanakondoo. Hizo mapando za giza nazichoma kwa damu ya mwanakondoo, nazinyofoa, nazing'oa kwa damu ya mwanakondoo, nazipigilia mbali, nazivunjilia mbali, nang'oa mapando ya giza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Ng'oa in Jesus name. Ng'oa hiyo mapando, ng'oa kwa damu ya mwanakondoo, vunjilia mbali, pasulia mbali kwa damu ya mwanakondoo, pasulia mbali kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, navaa mamlaka tena kwa damu ya Yesu. Kila pando ambalo hujalipanda Baba juu ya watu hawa, naing'oa hiyo pando ya magonjwa, naing'oa kwenye mizizi. Hiyo pando ya ufukara, naing'oa. Hiyo pando ya kuzuia mume, naing'oa kwenye mizizi. Naiteketeza leo, naiteketeza. Maana shoka li tayari kukata mtu usiokuwa na mapando, na ukata kwenye shina, na ukata mapando ya magonjwa, na yakata mapando ya kushindwa, na yakata mapando ya ufukara, na yakata kwa damu ya mwanakondoo. Mapando ya udhaifu, mapando ya kuzuia mke, na ikata kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Nazichoma kwa radi ya damu ya mwanakondoo, naziangamiza kwa damu ya Yesu, nazivunja kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa unikuvunja kwa mamlaka, nikuvunja kwa damu ya mwanakondoo, nikuvunja. Biblia inasema unapokwenda vitani, ukapatwa na magari, ukapatwa na farasi, moyo wako usiogope, kwa kuwa mimi ndio Bwana Mungu wako niliyekukweza juu ya nchi ya Misri. Leo umekwezwa kwa damu ya mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Usiogope ukitetemeka, hiyo ni mamlaka ya damu ya mwanakondoo inafanya kazi kwa damu ya mwanakondoo. Tena uko na chapa za damu ya mwanakondoo, mtu yote asikufadhaisha. Uko na chapa mwilini mwako, umebeba chapa za ushindi mwilini mwako, umebeba chapa za mamlaka ya damu ya mwanakondoo. Nataka tufute kila alama ya giza, mihuri na alama. Wakuu wana tabia fulani, wanakuwekea chapa za giza, wanakuwekea vipelepele, wanakuwekea vichunusi, wanakuchanja mwilini. Unaota usiku, unaamka na vidonda. Unaota unalala usiku, unaamka uko na alama za giza. Unashangaa hii alama ilikuwa jana lakini leo ipo. Sema, kwa damu ya mwanakondoo nafuta kila chapa ya mauti, nafuta kila chapa ya wakuu wa giza, nafuta alama na mihuri ya giza, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Anza kufuta alama za giza, anza kufuta alama za magonjwa. Sema, kwa damu ya mwanakondoo. Sema, kwa damu ya mwanakondoo, mwilini mwangu niko na chapa za damu ya mwanakondoo. Mtu yote asinitaabishe in Jesus name. Nafuta alama za giza, naziondoa mwilini mwangu, naziondoa rohoni mwangu, naziondoa kwenye nafsi yangu, naziondoa kwa damu ya mwanakondoo. Anza kung'oa, anza kufuta alama za mauti, anza kufuta alama za kishirikina, anza kufuta alama za udhaifu, anza kufuta. Sema, nafuta kila alama ya giza, nafuta mihuri na alama ya giza, naifuta kwa damu ya mwanakondoo. Futa alama zote za giza, chapa za kuzimu, futa chapa za mauti, futa chapa za ufukara, futa kwa damu ya mwanakondoo. Chapa za vifo, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu ya mwanakondoo, futa kwa damu
kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Mwanakondoo. Kuna watu kama huyu anasema aliota kuna mashilingi, futa hizo alama, hizo ni alama za kumilikiwa. Futa, vaa mamlaka kwa damu ya Mwanao. Sema na vaa mamlaka kwa damu ya Yesu, na vaa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo. Mwilini mwangu niko na chapa za Yesu Kristo, mtu yote asinitabisha. Aliyeniwekea alama ya giza leo naifuta, aliyeniwekea alama ya kumilikiwa na giza leo naifuta. Hizo alama za mauti nazifuta, hizo alama za kuzimu nazifuta kwa damu ya Mwanakondoo, nazifuta leo, nazifuta kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Mihuri na chapa zao futa in Jesus name. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba navaa mamlaka tena kwa damu ya Mwanakondoo, navaa mamlaka. Wametujia kwa alama na wajia kwa jina la Bwana, wametujia kwa mihuri na wajia kwa jina la Bwana. Imeandikwa, tazama nalikuwa nimekufa lakini sasa niko hai, niko na ufunguo ya kuzimu na mauti. Alama zote za kuzimu nazifuta, alama za udhaifu iliyowekwa ndani ya toa nazifuta kwa damu ya Mwanakondoo. Hizo alama za magonjwa nazifuta kwa jina la Yesu Kristo. Alama za moto, alama za giza naziangamiza leo, naziteketeza, nazifuta. Maana milioni mwao wako na chapa za damu ya Mwanakondoo. Nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kila chapa ya giza, naifuta kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Chapa za magonjwa nafuta, futa chapa za magonjwa, futa chapa za giza, futa hizo chapa, futa chapa na mihuri, futa kwa damu ya Mwanakondoo. Mwilini mwako kuna chapa za damu ya Mwanakondoo. Mtu yote asikutaabishe kwa damu ya Mwanakondoo, asikutaabishe na magonjwa, asikutaabishe na chapa na mihuri ya giza, asikutaabishe. Maana mwilini mwako uko na chapa za damu ya Mwanakondoo. Hizo vipele ulizowekewa zifute kwa damu ya Mwanakondoo. Wamekuvisha upele, wamekuvisha uso na chapa za giza. Sema nafuta chapa za mauti, nazifuta chapa za giza, nazifuta chapa za kumilikiwa, nazifuta kwa damu ya Mwanakondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo, mtu yote asikutaabishe. Wewe uko na mamlaka, wewe ndio rungu na silaha za Bwana za vita. Utamkanyaga mwananyoka, utamkanyaga mwanasimba. Wewe ndio mwanadamu, utavunja kazi za ibilisi. Leo tunavunja kazi, tunavunja chapa za wakuu, tunavunja chapa za wafalme. Maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya wafalme, ni juu ya mamlaka, ni juu ya wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya kwenye ulimwengu roho. Imeandikwa, ingawaji tunaenda katika mwili, hatufanye vita jinsi ya mwili, maana silaha za vita zetu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Tukiangusha mawazo na chochote kilichojinua juu ya mawazo ya Bwana, tukiteka nyara fikra, tukizileta chini ya uongozi wa Kristo. Lakini kwa sasa tunavaa mamlaka, tunapigana na vita roho, tunavaa kigao na ngao. Sema nafuta kila chapa ya kuzimu, nafuta kwa damu ya Mwanakondoo. Amenijia kwa chapa, namjia kwa jina la Bwana. Ameyatukana majeshi ya Bwana na chapa, namkika, namkamata, namfungilia mbali, nampasulia mbali, na ngoa kila chapa ya mauti, na ngoa hiyo chapa ya kuzimu, na ingoa kwa damu ya Mwanakondoo. Hiyo chapa ya ufukara na ingoa kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwanakondoo. Before tumalize, nataka tuvunje mafundo ya kishetani. Kuna watu jina zao zimepelekwa kuzimu, kuna watu nguo zao zimepelekwa, kuna watu ulilala usiku nywele ikapotea, ulienda kwa msusi akachukua nywele, kuna mtu alikuja kufulia nguo nyumbani akachukua nguo akaificha, kuna watu panya ziliingia nyumbani zikakuja zikakula nguo yako, wakapeleka mafundo, wakatengeneza mafundo ya kishetani. Ndio maana Biblia inasema pasipatikane mtu arogae kwa kupiga mafundo. Kuroga kwa kupiga mafundo ni kubaya sana. Afadhali urogaji wa vitabu. Ule mafundo anakufunga njia zako kupitia mafundo, anafunga njia zako, anazika kwenye masanduku, anazika kwenye makaburi, anatupa kwenye bahari. Leo kwa damu ya Mwanakondoo, kwa damu ya Yesu, unaombaje sasa? Sema navaa mamlaka kwa damu ya Mwanakondoo, navaa mamlaka kwa damu ya Yesu. Yoyote awaye mchawi ama mganga ama wakala wa kuzimu aliyetengeneza mafundo juu yangu, na yakamata na yapasua kwa damu ya Mwanakondoo. Aliyechukua nguo akapeleka kuzimu, na iteketeza leo. Aliyechukua nywele, hayo mafundo ya nywele na yapiga kwa damu ya Mwanakondoo, na yafyekelea mbali, na yapasulia mbali, na yateketeza kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja mafundo zao, vunja. Amepeleka jina lako kuzimu, akatengeneza kioo kuzimu, anakuona. Pasua kioo za kiganga, pasua silaha zao, pasua mafundo yao, pasua kwa damu ya Mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu. Vunja kwa damu ya Mwanakondoo, vunja kwa damu ya Mwanakondoo. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Imeandikwa, pasipatikane kwetu mchawi ama baba anayepitisha mtoto kwa moto, pasipatikane mlozi ama yule arogae kwa kupiga mafundo. Yoyote aliyetengeneza mafundo juu ya tawa, na yakamata hizo mafundo za magonjwa, na zikamata hizo mafundo na chapa za giza, na zikamata, na ziteketeza. Aliyetengeneza mafundo ya giza, ule mrogaji
mchungaji anayeroga kupiga mafundo, na mkamata na msaga na mafundo yake, na yapasua hayo mafundo ya magonjwa, na yapasua hayo mafundo ya kuzimu, na yapasua. Aliyepeleka jina lake kuzimu leo na mkamata, aliyepeleka jina lake kwenye bahari akatengeneza mafundo, na mkamata na mfyakelea mbali, na mpasua na vunja mafundo ya giza, na vunja hayo mafundo ya udhaifu, na vunja hayo mafundo ya magonjwa, na yapasulia mbali, na yangamiza kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja mafundo zao, vunja. Ametengeneza mafundo ya magonjwa, ametengeneza mafundo na nguo zako, ametengeneza mafundo, akapeleka jina lako akaziweka kwenye ukuta za kuzimu. Vunja mafundo za kishetani, vunja kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye. Vunja mafundo zao, angamiza kwa damu ya mwanakondoo. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja mafundo ya magonjwa, vunja kwa damu ya mwanakondoo, pasua kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu. Nataka useme wewe, sema navunja mafundo yote ya giza. Nataka uongee, nataka wewe ndio useme, maana maneno yako yana nguvu, maneno yako yana mamlaka. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Usikae hapo umenyamaza na ngoja niombe. Tunaomba pamoja, maana watu wawili au watatu wakijikusanya Yesu ako pamoja na sisi. Leo sema wewe tu, mafundo yaliyotengenezwa juu na yapasua kwa damu ya mwanakondoo. Hizo mafundo aliyepeleka jina langu kuzimu, na yafuta jina langu kuzimu, na yafuta jina langu, nafuta kwenye ukuta za kuzimu, nazifuta kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Vunja kwa damu ya Yesu, vunja kwa damu ya mwanakondoo, vunja in Jesus name. Mafundo yote ya magonjwa, pasua kwa damu ya mwanakondoo. Mafundo ya kushindwa, vunja kwa damu ya Yesu, haribu kwa damu ya mwanakondoo. Vunja, natuma umeme na radi kwa damu ya mwanakondoo. Vunja. Amen. Vunja kwa damu ya mwanakondoo. Pasua kwa damu ya mwanakondoo. Nataka tujenge madhabahu sasa, nataka tujenge madhabahu. Unajengaje sasa? Sema katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu leo, najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo. Mimi ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu hayatanifikia. Najenga mtoto wangu, najenga biashara yangu, najenga mke wangu na familia yake, najijenga kwa ngome imara, najijenga kwa damu ya mwanakondoo, najijenga kwa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga madhabahu mapya, anza kujenga madhabahu. Unajenga, sema najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, naeka ulinzi wa damu ya Yesu, naeka ulinzi wa moto, naeka ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Jenga madhabahu sasa, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya Yesu, jenga kwa damu in Jesus name, jenga, build new fortress kwa damu ya mwanakondoo, jenga ngome mpya, jenga ngome ya damu ya mwanakondoo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwanakondoo. Tuko karibu kumaliza. Jenga katika jina la Yesu Kristo. Na jenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, na jenga madhabahu mapya kwa damu ya mwanakondoo. Na jenga mtoto wangu, na jenga mtoto wangu, na jenga mke wangu na familia yake, na jenga biashara yangu kwa madhabahu imara. Na yekea ulinzi wa damu ya Yesu, na yekea ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Anza kujenga. Maana sioni watu wanajenga, nimeona mtu mmoja anajenga. Jenga. Mnabomoa milango ya kuzimu. Thank you so much Solomon. Najenga watoto wangu kwa damu ya mwanakondoo, maana wewe ndio mwamba ambaye kala Bwana limejengwa, na malango ya kuzimu haitakufikia. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga ukeka ulinzi. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga kwa damu ya Yesu. Jenga afya, jenga maisha, jenga biashara. Jaribu kujenga, utashangaa biashara itakuwa. Jaribu kujenga kwa mwamba imara, utashangaa maisha yako yatanyoroka. Jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga biashara yako in Jesus name, kwa damu ya mwanakondoo. Jenga ukeka ulinzi, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga sasa, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya mwanakondoo, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga kwa damu ya Yesu, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga, umewapiga wakuu, umewaangamiza, umewafyekelea mbali, umewavunjilia mbali. Sasa jenga kwa damu ya mwanakondoo. Tumevunja wenye nguvu, tumewakamata, tumewafunga. Maana hakuna mtu ambaye anaweza kujenga nyumba ndani ya nyumba ya mwenye mkuu. Tumeharibu nyumba yake, tunajenga tunajenga madhabahu. Jenga kazi yako, jenga kwa damu ya mwanakondoo. Jenga. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba ushie milele, nava mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo, nava mamlaka tena, na wajenga watu hawa kwa mwamba imara, na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Nikiweka ulinzi juu ya maisha yao, na jenga kazi zao, na jenga mikono yao, na jenga biashara yao, na jenga ndoa zao, na wajenga kwa damu ya mwanakondoo. Nikiweka ulinzi, maana imeandikwa, kama vile ulivyozungusha milima juu ya Yerusalemu, ndivyo Baba unavolinda watu wako leo na hata milele. Malaika wa Mungu fanya matua kuwalinda wale wanaokuabudu leo kwa damu ya mwanakondoo. Naika malaika wa ulinzi juu ya maisha yao, naika
malaika wa moto juu ya maisha, awalinde waingiapo, awalinde watokapo, na wajengea madhabahu imara, na wajengea ngome ya damu ya mwanakondoo. Najenga hakuna atakayeguza, na yoyote awaye mganga atakayekuja kumguza na muamuru apasuke vipande, avunjike. Yoyote wakala wa giza, yoyote amiri na maakida wa giza, yoyote anayetaka kuguza maisha yake, na amuru apasuke vipande. Na wajenge imara, na wajenge ngome imara, najenga moto wa shaba, najenga ukuta wa moto. Maana walifurahi walipoona timazi kwa mkono wa Zerubabeli. Hakuna wezaye kudharau siku ya mambo madogo, maana kwa mkono wa Zerubabeli alijenga msingi, na kwa mkono wake alijenga ukuta. Leo kwa damu ya mwanakondoo najenga ukuta wa moto juu ya maisha yao, najenga ukuta wa damu ya mwanakondoo, najenga ngome imara, najenga kwa damu ya mwanakondoo. Endelea kujenga ukuta wa moto, endelea kujenga mwamba imara. Jenga naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Najenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga kwa damu ya Yesu. Jenga kwa damu ya mwanakondoo. Tunakaribia kumaliza. Endelea kujenga ukiweka ulinzi. Jenga kwa damu. Nataka uongee wewe, nataka useme wewe. Usiogope kushare, na si lazima pia ushare. Sema kwa damu ya mwanakondoo najenga madhabahu ya damu ya mwanakondoo, najenga maisha yangu, najenga kazi yangu, najenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga in Jesus name. Kwa damu ya Yesu, kwa damu naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya Yesu, naika ulinzi kwa damu ya mwanakondoo, naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo. Najenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga kwa damu ya Yesu, najenga in Jesus name, na uwezo wa Mungu. Najenga kwa damu ya mwanakondoo, najenga kwa damu ya Yesu, naika ulinzi. Kuna watu wanahisi bado hawajavunja madhabahu vizuri. Hasa wacha nikuonyeshe kazi. Mungu Baba, Mungu Jehova, Mungu Roho Mtakatifu, Baba uishie milele. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Navaa mamlaka, maana Baba imesema, imeandikwa, mimi ni kuhani ulineka juu ya mataifa ili kuvunja, kuharibu na kuteketeza, kupanda na kujenga. Navaa mamlaka tena kwa damu ya mwanakondoo. Kama kuna madhabahu imesalia, na ikamata na ipaswa kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu ya udhaifu iliyotengenezwa juu ya toa, na ipaswa kwa damu ya mwanakondoo. Kafara zilizobaki nazisaga kwa damu ya mwanakondoo. Ile damu inayonena mabaya juu ya toa, na inyamazisha hiyo damu ya magonjwa, na inyamazisha hiyo damu ya kafara, na inyamazisha nyama za kwa damu ya mwanakondoo. Madhabahu yote ya giza na yapaswa kwa damu ya mwanakondoo. Na amuru watu wao waachiliwe, na amuru ndoa yao iachiliwe. Enyi wakuu wa giza na wadondosha, enyi wakuu wa bahari na wadondosha, wakuu waliokaa kwenye nafasi yao na wadondosha, nikiachia moto wa damu ya mwanakondoo. Auaye kwa upanga atakufa kwa upanga, aliyekuja kumkamata kwa magonjwa yatakupata wewe mchawi, magonjwa yatakupata wewe mganga, kwa damu ya mwanakondoo. Na kukamata leo na kudondosha, na apiga mikataba ya giza, na apiga mikataba ya kuzima, na zima moto wa madhabahu, na zima upepo wa magonjwa, na zima kwa damu ya mwanakondoo. Na waponda waganga, na waponda waganguzi, wakala wa giza, na waponda na kuwapisha kwa damu ya mwanakondoo. Achia maisha yao. Nasema njoo, nyota iliyoshikwa kuzimu naita njoo. Watu walionasa kwenye masanduku na waita njoo. Watu walionasa kwenye magereza na waita njoo. Watu walionasa kwenye mapango ya giza na waita njoo. Achia roho za watu leo, achia nyota, achia kwa damu ya mwanakondoo, achia mikono yao, achia. Umekuja kwa njia moja na kukimbiza njia zao kwa damu ya mwanakondoo. Imeandikwa tunayaweza yote kupitia Kristo akitie nguvu. Leo na kukamata, Mungu ameandaa meza mbele ya adui kwa damu ya mwanakondoo. Amenipatia pembe za chuma, nitapiga mataifa mengi. Niko na kwato za shaba, nitapiga wafalme. Leo nawapiga wafalme wa giza, na wapasua wafalme wa kuzimu, na wafyekelea mbali. Na vaa kigao na ngao, na washambulia. Achia watu wa Mungu leo, achia nyota zao, achia biashara zao, achia. Naika ulinzi wa damu ya mwanakondoo, naika ukuta wa shaba, naika ukuta wa moto. Hakuna atakayegusa kwa damu ya mwanakondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini. Amen. Unaomba na ujasiri, unaomba na nguvu, unawafyeka adui, unawaponda, unawaangamiza watenda mabaya na watesi wako. Walipokaribia kula nyama walijikwaa, karama zao zitakuwa kitanzi kwenye shingo yao. Mwanangu Dani, utakuwa kama nyoka
anayekaa kando ya barabara. Utapiga visigino vya farasi na mpanda farasi ataanguka nyuma yako leo kwa damu ya Mwana-Kondoo. Yule mpanda farasi wa magonjwa na kusonga kisigino kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ule mpanda farasi wa udhaifu na kusonga kisigino kwa damu ya Mwana-Kondoo. Na piga farasi na mpanda farasi, na piga magari na waendeshaji, na piga wafalme, na piga majeshi ya pepo baya wanaleta udhaifu, wanaleta magonjwa, na wapasu aliyekuja kumfungisha ndoa ya giza na kukamata, aliyejifanya mkuu wa anga na kukamata na kudondosha leo. Ewe mkuu wa bahari na kukamata na kufyekelea mbali. Ewe mkuu wa anga na kukamata. Ewe milkia wa mbingu na kukamata na kufyekelea mbali. Leo tunamiliki gari, leo tunamiliki biashara, leo tunamiliki afya, tunamiliki maana imeandikwa popote kapokanyaga na waya miguu yetu tutamiliki. Anayezuia tusimiliki maisha, anayezuia tusimiliki biashara, anayezuia tusimiliki maisha, leo na kukamata na kufyekelea mbali na kupasulia mbali, maana hakuna jambo tusiloweza kulifanya. Waliita jina la Bwana wakakombolewa na dhiki yao, wakakombolewa na udhaifu wao. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo na piga malango ya chuma, na piga malango ya magonjwa, na pasua malango ya kuzimu kwa damu ya Mwana-Kondoo. Kila alitaye jina la Bwana ataokolewa. Leo tumeokolewa na udhaifu, tumeokolewa na magonjwa, tumeokolewa na kushindwa, tumeokolewa na ufukara. Anayezuia tusiokolewa na kukamata na kufyekelea mbali na kupasulia mbali. Ile menendo ya babu zetu tunazivunja. Aliyekula zabibu zetu tunamwamuru agande meno yake kwa damu ya Mwana-Kondoo, maana hakuna wezaye kumnyoshea mkono Masihi wa Bwana. Leo kwa damu ya Mwana-Kondoo aliyemnyoshea mkono Masihi wa Bwana akamletea magonjwa, leo napiga hiyo mikono milegevu ya magonjwa, na pasua hiyo nguvu ya giza na angamiza kwa damu ya Mwana-Kondoo. Mwachie kwa damu ya Mwana-Kondoo. Walimlia Bwana katika dhiki yao, Bwana akawakomboa na shida zao, akavunja malango ya shaba, akapiga mapigo ya chuma. Leo navunja malango ya magonjwa, na pasua leo, na pasua malango ya udhaifu, na pasua malango ya ufukara, na ponda njia za giza, na ponda. Ewe mkuu wa Tanzania na kukamata na kufyekelea mbali. Ewe mkuu wa anga wa Kenya na kukamata na kupasulia mbali. Ewe mkuu unayezuia maombi na kukamata na kuvunjilia mbali. Enyi wakuu wa anga waliokuja kufunga ndoa, waliokuja kumiliki watoa na kukamata na kufyeke. Ewe mkuu unayefanya kazi kwenye bali na kukamata na kusaga kwa meno ya chuma. Achia watu wao, achia kwa damu ya Mwana-Kondoo. Napiga vita, napigana nao leo, napigana nao, maana silaha za vita zangu zinaweza katika Mungu hata kuvunja ngome. Leo navunja ngome ya magonjwa, na pasua ngome ya adui, na isaga, na ipasulia mbali, na ivunjilia mbali. Daudi akasema, Baba niwafuate nitawapata, je nitarudisha vyote? Nami nawafuata, waiba nyota nawafuata, nawapiga narudisha vyote kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Tumeomba haya kwa kuamini. Amen. Hakuna atakaye kugusa in Jesus name. Hakuna atakaye kugusa. Mkuu aliyefunga maisha yako, vunja kwa damu ya Mwana-Kondoo. Vunja. Leo naamusha majitu wa Bwana, naamusha Masihi wa Bwana, naamusha aliyelala aseme ni hodari, naamusha wanajeshi wa Bwana, naamusha askari wasiotaarika kwa damu ya Mwana-Kondoo. Anayeshindana nawe, aliyefanya hasira juu yako atataarika na kuaibika. Anayeshindana nawe atakuwa sio kitu. Leo na wageuza wanakuwa kitu cha fedhea, na wageuza wanakuwa public spectacle kwa damu ya Mwana-Kondoo, na wageuza wanakuwa kitu cha aibu, na wageuza anayeshindana na maisha yako, na mgeuza anakuwa kama kinyesi kwenye uso wa nchi kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Yesu aliye hai. In Jesus name, in Jesus name. Ile pazia la magonjwa vunja, haribu kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo wa Mungu aliye hai. Asanteni sana. Amen. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vunja pembe za wenye pembe, vunja akili za wenye akili, haribu kwa damu ya Mwana-Kondoo na uwezo